Así, así ya leo. Somo letu ni fupi tu, kichwa chake ni fupi, Kristo katikati yetu. Kristo katikati yetu. Hebu fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Atamilikiwa.
lakini hapa Mungu anatamka kwanza kuanzia sasa anasema kwamba wewe hali yako itakuwa tamaa huko kumekombewa na Adam atatawala. Hii inakuja kufunuliwa tu tunapookoka na kumwamini Yesu, lakini ukweli katika jamii zinazozunguka ndio maana ziko haki za kina mama, kwa sababu kawaida hii laana inaendelea kila mahali ambapo watu wanafunguliwa, wakina mama wanapata shida na maonezi na kuonewa. Hii itamka kwangu mwanzo, lakini napenda kumshukuru Mungu baada ya kuokoka na ukombozi mkubwa. Mungu alipokuja, Yesu Kristo alipokuja, aliwafungua wote na kuwaweka huru katika mifungo hiyo. Adhabu ya pili ambayo itakuwa juu ya nyoka, Biblia inasema Mungu akasema, nitaweka kwa adui wako wadui mkubwa kati ya nyoka na wewe mwanamke. Nyoka aliambiwa akigonga kisigino cha mwanadamu na lakini kwa uzao wa mwanamke, tunasoma hivyo katika Mwanzo 3:15 anasema kwa uzao wa mwanamke huyu mmoja wapo atakayetoka kwa uzao wa mwanamke atakiponda kichwa cha nyoka. Haleluya. Huu mstari Mwanzo 3:15 ni injili kamili inayosummarize, inayoweka kwa muhtasari kusudi la Yesu kuja, na ni unabii kwamba yule atakayekuja kuangamiza na kuteketeza nguvu na uweza wa shetani atatokana na uzao wa mwanamke. Ndio maana nasema kwamba kwa uzao wa mwanamke yule, kasoma Biblia yako Mwanzo 3:15 anasema kwa uzao wa mwanamke, naomba tusome pale. Haleluya. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Amen. Azuma ataweka uadui shetani. Kwa hiyo baada ya
kutakuwa na giza. Mstari wa 13.
Anasema zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Mmefarakana na jamii ile. Wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini. Hata Mungu duniani. Haleluya. Nini tumekuwa? Tabia tena. Zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Mmefarakana na jamii ya Israeli. Wageni wasiokuwa na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini. Hamna Mungu. Hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mlikuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake. Was?
alitunga mimba amezi grace alikuwa ni mtu, alikuwa ni mbaya, lakini alipofunguliwa na Yesu katika fungu moja la wimbo yake anasema alikuwa kipofu, sasa naona. Haleluya. Kwa hiyo injili inapokuja, hebu tuiamini injili. Yeah.
ambaye tangu Abraham aliona siku ya Yesu. Somo letu usipoteze. Nimesema Kristo katikati. Tunapokuwa na macho ya Mungu, kuna wakati ambapo Mungu anaingia kufanya kazi.
kutoka Biblia. Kwa hiyo hata sisi au hata kwa maisha yetu kuna chaos. Ukipoteza chaos, muda wa Mungu ambao ndio wakati wake, unaweza kupoteza mambo makubwa sana. Haleluya. Kwa sababu katika wakati wa Mungu, katika wakati wa Bwana, katika wakati wa chaos, mambo huwa yanawezekana. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anatoka haya. Ndio maana watu wanasema ni kusubiri muda. Haleluya. Ipo chaos wakati wa muda. Haleluya. Hata katika maisha yako binafsi, ipo chaos. Yesu Kristo ambaye anatoka kwa sisi, Biblia inasema kwamba
ambaye ni mzao wa mwanamke. Biblia inasema kwamba atakapona kichwa, ambaye katika utimilifu wa wakati amekuja. Hii ndio maana tunazungumza Christmas, ndio maana yake. Haleluya. Kristo kuja katika mwili, na Kristo ambaye sasa ni Emmanuel ambaye yuko katikati yetu. Na kama utembee bila hofu yoyote, ukitambua hayo, umefanya mwana, utembee kwa ujasiri kwa sababu Kristo, haleluya, yuko pamoja na wewe. Haleluya. Anaitwa Emmanuel. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo. Tunasoma katika Injili ya Mathayo. Anazungumza hapa katika Injili ya Mathayo. Haleluya. Katika Injili ya Mathayo bado tupie tena. Hatuna kama watu watosoma maandiko kwa kuruka. Soma kwa uangalifu. Amen. Katika Injili ya Mathayo tupie tena pale pale. Hatuna haraka. Anasema kwamba naye atazama. Na wewe utakuta Yesu. Maana yake yeye atakayeokoa watu na dhambi zao. Haleluya. Hili timie lile neno la Bwana. Neno la neno la Bwana. Kwa mtume wa nabii akisema, tazama mimi nitachukua mimba. Naye atazama mwana. Mungu asifiwe. Ukristo sio tabu. Ukristo sio mapigo sulala. Ukristo sio kwa kuna mambo mabaya kwa kuokoka. Haleluya. Lakini umeokoka kwa sababu unaye mtu anaitwa Kristo. Haleluya. Yes, Kristo. Jina lake lingine anaitwa Emmanuel. Haleluya. Yuko Mungu anaitwa Mungu pamoja nasi. Leo na kumbe mstari ambao huwa unasoma na unakumbuka.
sio? Asema na hii neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Na Yohana anasema hivi, nasi tukauona utukufu wake. Unasikia? Huyu neno ambaye ni Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba alifanyika mwili kwa njia ya Bikira Maria. Haleluya. Anasema kwamba alifanyika mwili. Anasema sio tu akakaa kwetu, ina maana kama Emmanuel akawa Mungu pamoja na sisi. Haleluya. Anasema akakaa kwetu. Na haishi hiyo maandishi ya kitabu. Yohana hii hapo. Anasema nasi. Biblia inasema kwamba nasi tukaona utukufu wake. Utukufu kama mwana pekee. Atoyeyo Baba. Amejaa neema na kweli. Haleluya. Come on.
aliteswa, alijaribiwa, aweza kuwasaidia wanaojaribiwa. Aweza kusaidia na mwambie Yesu anaweza kusaidia. Inawezekana watu wamepita, umeona kwamba hawezi kusaidia. Na shida ni kukishindia kwamba hawezi kusaidia. Na shida ni kuambia kwamba anaweza kusaidia wengine. Lakini asubuhi ya leo huyu ambaye anaitwa ambaye tumemwita katika kitabu cha Bwana amejaa neema na kweli. Ambaye alifanyika mhubiri. Na hapa tunasema kwamba amefananishwa na ndugu zake katika hali zote. Alikuwa anakula ugali, alikuwa analala usingizi, alikuwa anaweza kupata jua joto, alihitaji arudishwe, alikuwa kama wewe katika mambo yote, yale yote unayopitia, yote unayopitia, unayojua anaweza kupitia, lakini hakuna dhambi, alikuwa katika hali hii. Kwa hiyo yeye kwa sababu alitoa hali yake ya dhambi, aweza kukusaidia. Haleluya. Aweza kusaidia Yesu, aweza kusaidia. Kwa sababu ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Emmanuel, Mungu pamoja na mimi. Kwa hiyo basi, tunaona katika maneno ambayo tumefunza siku ya leo, alishiriki binadamu wetu ili atukomboe, akafananishwa na sisi. Kwa hiyo ni kwa mtu mwenye rehema awezaye kutusaidia. Haleluya. Kwa kumalizia, katika kitabu cha Isaya ule mlango wa saba, Yesu ameitwa Emmanuel, yaani pamoja na sisi. Anajua shida zetu, anaweza kupigania. Katika Isaya 9:6 anaitwa Mungu mwenye nguvu, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Isaya 9:6 anaitwa Mungu mwenye nguvu. Katika Isaya 9:6 anaitwa Baba milele, anaitwa Baba milele ndio majina yake. Na katika 9:6 hiyo hiyo anaitwa Mfalme wa amani. Hebu tumruhusu Yesu alitamba amani katika nyumba yako. Tumruhusu Yesu alitamba kanisa hili. Tumruhusu Yesu alitamba taifa letu. Tumruhusu Yesu kwa sababu anaitwa Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa amani. Haleluya. Bwana wa milele, everlasting Father, ndipo anapojiita, ndipo inavyosema katika kitabu cha Ufunuo. Yeye aweza kutukumbuka, anafahamu. Anafahamu sasa. Anafahamu jinsi unapitia mambo. Anafahamu yale unapitia. Mengine huwezi kumwambia mtu. Mengine ni yako yako moyoni. Kwa sababu katika moyo wako kuna chumba ambacho ni chako mwenyewe. Hapa hayo unajua. Aweza kukusaidia. Mengine hata ungeomba, anaweza kukusaidia. Anasema ni Mungu. Haleluya. Simama kwa nguvu yako wakati waimbaji wanakuja, nitaruhusu Pendo Boya aje aombe kwa ajili ya maneno ambayo nimefunza siku ya leo. Na hapo kama tusimame wakati ambapo waimbaji wanakuja. Na kama kuna kama unaona unajisikia vibaya, unaweza kunyosha mkono wako wakati atakapokuwa anaomba Mama Boya, tutaomba kwa ajili yako. Au utapitia mahali fulani popote, Mungu aweze kukuinua. Hallelujah.